Ni unaona? Sasa unaniambia nirudi. Tukrake goni papa, kegoni ejira. Let me teach you. Hii ni gani? Kwani tulitoka hapa hivi? Usikiumbele. Hadi sikumbuki. Si tulikuja na hiyo njia. Hapana. Tulikuja hivi. Kwani mlikuwa unataka usiwahi rudi na nyuma. Nimejua. Acha nikushoe tulie ufuzwe, unaona? Majanki unasikia darasa, lazima ukue keen kwa darasa. Wewe unasema ushukie hapa, mimi nilikuwa nasema. Wewe unasema turudi hivyo. Sasa kurudi unarefusha njia. Acheki. Kurudi majanki tulia upango. Ile ya yellow. Kuna hiyo bridge ya green pale. Yellow. Tulia upango we majanki. Sasa ndio nakumbuka. Acha tukupange. Tena hapo fix. Wewe unataka kuturefushia njia. Wewe unataka mambo zako. Kama kuna si victory. Hapo forbidden. Ati forbidden. Ama ulikuwa unataka ama kuna mahali ulikuwa unataka tukupeleke? Ikosi. Hapa nataka kusalimia kina Dilion. Wapi? Yo, unajua mimi napenda kuconsult map sana by the way. Tupotezanga tukienda Naivasha. Nani? Na map ikatupeleka kwa kitabu. Pia si ati niutumie pia map alafu uzime akili, unaona? Majanki ndio anasema. Ngoja, unataka kusema commentator alizima akili. Aje hivi straight hapa tu chini. Sikia Majanki anasema hivi straight. Sasa Majanki alikuwa anaturudisha na huko ni Victory ni hapa. Sasa hii ndio bridge yenye nakwambia yellow, unasema si yellow. Pale pameandikwa Kenya, hapa pameandikwa aje? Achana na hii. Ile ni foot bridge. Ile ni yenye wewe unasema foot bridge. Wewe jamaa ataka ni mjini. Kuna difference. Ile ni foot. Hii kitu imepaintiwa nini? Yellow, si ndio? Support. Alafu si tunaona ni ukweli Majanki. Majanki ukidanganya, hii ni foot bridge. Haya, hii foot bridge. Hebu sema FO double uniite full. Majanki. Sema spelling ya nomenclature. Tufanye aje Pluto? Hapana sema. Hapana sema. Binomial nomenclature. Fanya aje? Tuanze na picha piece. Hapana Utaambia nani anapata? Mimi ndio wa mwisho. Hata mimi ni wa mwisho. Si tumeambiwa tuanzie na Majanki. Binomial nomenclature. Twende kazi. Sipendi jo. Changamka. Achana na upendo show. Changamka. Sawa, kiasi tu. Kaa ujuzi. Anagugu. Acha ufala. Haya Moas basi. Gani najua. Haya Moas. Yes sir. Haya nani Majanki 0 points. BI tunaenda na wewe umegugu. Wewe acha wewe umegugu. Haya nipe leta. Sasa acha nifunge safety belt. Sasa Githeri inaitwa aje na Kiingereza? Githeri. Si ni Githeri tu. Hiyo hapana. Githeri iko na jina. Haya tupewe mwenye unajua kabisa. Githeri ni Githeri. Si ni cooked maize. Mixed. Chukisha pita piece. Hata beta mimi najaribu lakini by the way mtu akianguka swali tunamshukisha next stage. Bas. Tuanze hapo na Majanki. Mnyang'anye simu, mnyang'anye. Hiyo ni content. Hiyo one of these days hiyo ni tutabeba wase wengi. Unajua hii ni 5 sita kwa TX, ni 7 sita. Tuanzie safari. Na pia wewe tutauliza swali. Tuanzie safari Juja. Ukianguka next stage gari shuka. Na wewe sasa ni mimi driver. Sasa mimi nauliza hiyo swali. Pia mimi tutakuuliza swali. Ukianguka upande macho tupate home. Destination itakuwa moja. So kuna mahali tutakuwa tunaenda. Hata akishindwa ashuke apande macho tupate kwenye tunaenda. Mwenye atafika destination apewe zawadi. Zawadi ni grand prize ni tenda ni somo. Pana kila msi atakuwa ametoa do basi. Ndio apewe hizo do zote. Na maswali ni mimi nauliza. Lazima mtu mmoja akuwe ni anauliza maswali. Sasa sio utajua sana. Lazima akuwe ni. Sasa mimi ndio nauliza. This plan is zawadi na mse. Sikia si ati ono fala. Tutabeba fela tuulize maswali. Fela atatuuliza. Ile ulize hata Pluto. Mimi ndio na drive. Unajua acha nikuambie. Niamuelewe, amnyiti. Pluto hata
Pluto hata akishindwa na kujibu swali. Bado huwa anajitetea na kitu uone ni ukweli. Kuna make sense. Uone bali. Nikifanya low. Acha kumuonyesha nini. Hadi umesema githeri inaitwa cooked maize. Inaitangwa sakotush. Sakotush. Gugu. Hebu Gugu majangi. Andika githeri ni majangi. Yes, Kifaransa. Mbona kama nimezaliwa jana nyinyi? Acha kulini kwa kiti yangu. Ndio umekanyaga break nikakuja mbele. Hii gari iko fiti ba. Ati majangi. Very in English. Ati nini? Unaona? Also called mudere or muderi. Muderi. It's a Kenyan traditional meal. Not in Kenya. Na kizungu inaitwa aje? Si ndio hiyo tuna search. The appropriate English word for githeri. Search hivyo. Search. Chatuone. Kidanganya. Ama umpeane hiyo jina. Ama uspell sakotush. Ati ama spell ni. Uandike hiyo jina. Ngoja uone venye Mosa ataandika. By then ni ukweli wala iko. Iko. Sakotash. Udaki murathi. Alternative name of githeri sakotash. Lakini unajua pia kuna that is so watu wenye kwa US wanaita githeri. Si hao huko na sisi tuko huko. Baba, dakika diri yako Mesopotamia. Nile kwa pisa ama sikukuja na saa leo. Ga digiri ya bede kire kuri Mesopotamia. Ya kire tukikira hali ya North Carolina. Ndio yanga tatu hali ya West Virginia. Uliza swali. Bora ikuwe ina make sense. Kama haina sense usiulize. Who was the leader of Majimaji Rebellion? Ilikuwa na leader mmoja. Sema mmoja. Ilikuwa na wengi. Na sasa nauliza mmoja. Niambie mwaka nikwambie hii mwaka leo. Wewe unasikia venye Pluto. Sasa siniulize swali venye. Mimi nimekuambia sitaki mwaka ama nini. One of nini leaders. Sasa zi swali na bora wewe unajua. Si ndio, si unajua. Naweza kuuliza swali sijui. Bora unajua. Haya mwaka gani? Mimi nimekuuliza. Sasa unipatie mwaka. Na kuuliza ujibu. Haikuwa na leader mmoja. Nasema 1963. Wewe lala na hapo. Ambia majangi ya kufunike na hapo na nini. Unapita pita ndio tunaneguka. Si eti. Aya. Ningaka ndo leader Majimaji Rebellion. Aguna kai anaitangwa aje. Majimaji wagiriro kwa bako understand ya trere. Majimaji Rebellion ilifanyikia country gani? Tanzania. Nani walikuwa kuongozi wakati? Kina Kiteketile Ngwale. Basi hiyo ndo aliongoza hiyo Majimaji Rebellion. Nimemwambia answer. Sikiza, si ati mmeniambia answer. Nimewauliza nani alikuwa leader hiyo wakati? Ukasema kwa hivyo sasa ni yeye aliongoza. Mimi sijaanguka swali. Nilijua tu. Mbona mnaitikia kubebea akili na nyinyi? Sasa Sasa niko kuero akili. Mnasikia kama mimi nimesema. Nimeanguka saa ngapi? Iko na huko kiti ya nyuma sijui imekuja aje na huko. Another question. Jamaa wamebebewa akili bana. Another question sir. Nilijua tu majanki yakiwa huko lazima. Sasa si mimi nilisoma. Wewe hata uko. Ulisoma nini? Nilikuwa sema mekatili. Wewe umemaliza shule jana na unatutisha hapa. Tena swali pita peace. Bas. Prime Minister wa kwanza Kenya alikuwa anaitwa nani? Si nani? Nani? Si huyu wake ria. Eta orea. Yetido swali. Mtaka ugenyu eta kwa the first Prime Minister of Kenya. Huyu ni jina haikuji. Nani? Kama ujui unasema. Ebu nini? One word. Aki kuna nana nini? Kalonzo Musyoka. Uongo. Musalia Mudavadi. Alikuwa nani? Wewe unapoteza time. Pass the question to Majanki. Majanki. Jomo. Mimi nikusahau nimesahau. Jomo. Alikuwa nani? Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta.
Hakukuwa na president, kulikuwa na prime minister. Sina kuambia. Si nimesema Jomo, si Jomo ni Jomo. Guy, mimi usiniulize mambo na kusoma history. mimi usiniulize mambo na history. Watukuulize siari. Yeah. Guys, Wafanzo kwa naona wewe ni ndi. Ni ndi. Hiyo lazima dikat Ndimui. Kuuliza swali ya siari. Nani alikufa na miaka mingi sana kwa Bible? Ibrahim. Abraham alikufa na 180 bana. Methusela alikufa na 969. Noah. Methusela dutige koma. Methusela. Asiwe ni Muislamu, mambo ya wa Christian waachie Christian. Sasa wa Kristo wenyewe hawaielewi. Achana na sisi. Pluto nikuulize. Nani alienda mbinguni? Wewe tulia upango wewe. Ati biology. Biology. Ai bana niulizeni. Hii ni rahisi. Ayari. Niulizeni ya Islamic. Biological name of carrot. Biblia kairota. Niambie niulizeni kitu nakulanga. Si kitu sikulanga. Sasa sikia, mnasikia vile Pluto uwagi. Kwani nakulanga. Uulize mtu kitu anakulanga. Maize. Yadi maize ujui. Sasa mnaanza kuuliza maswali nyepesi. Ulizeni maswali mzito hapana. Ulizeni maswali mzito. Sasa sikia wameenda kugugu maswali. Mimi mnaona ni kigugu. Sasa hiyo si ni kitu ya akili. Ulizeni kitu mnajua nyinyi. Unaniuliza kitu hamjui. Sasa wewe inaitwa wewe. Hapana, si ni unaulizwa usijibu. Acheni kugugu. Ulizeni from your mind. Sema tathomire. Nuna kile wathomire ukinyita ginyo gitigera mwalimu uria kiu. Ni wewe unaulizwa swali gani? Haina shida. Mimi unibebea akili penye umebebea. Nisiulizwe swali ya kugugu. Nisiulizwe swali ya umebebea majangi akili ya kugugu, uliza gugu. Mimi unibebei. Ukabebea Mosa akili, mimi unibebei. Ya kugugu muulize gugu. Kama hiyo ni kujibu utajibu gugu, sio nyinyi. Wewe nawe majangi hakuna swali unaweza uliza. Kwani hana swali kwa kichwa moja. Pia hata swali yake. Wajua hata swali yana. Siani nijibu hata swali. Mimi sina swali lakini najua majibu. Majangi msimuulize ati kitu fulani inaitwa aje. Mwambie tu spell. Ndio naweza spell wewe acheni. Spell warehouse. W-E-A-R. W-E-A-R. W-A-R-E. Ati W. Wewe food. Rindombliu. Ndombliu. Ile ni nini kwa? W. W-E-A-R-E-H-O-U-S-E. Mbona kuna jamii? Sijasema H. Acha. Warehouse. Majangi. Yesu alikufa na miaka ngapi? Nani? Yesu. Kwani Yesu sijui. Wala sijui. Mosa alikufa na miaka ngapi? Yesu alikufa na miaka ngapi? Alikufa na miaka ngapi? Usigoogle ngapi? Jesus hakukufa. He said it. Abire gukua. Ati hakukufa hiyo sasa wewe. Ati sasa Yesu hata wewe. Heri mimi. Si basi mkuje tukue Waislamu. By the alikufa. Kwani tumbi ilikuwa tumbi? Kwani tumbi inakawa mtu ako uhai? Lakini si guys, yeye alifufuka tena. Apostle Creed. He died. He descended into hell. And on the third day, he resurrected from the dead. Hallelujah. And now he is seated. Hallelujah. Besides the right hand of God. Of God. That's the Apostles' Creed. Now, Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka. Yani hata hamjui Yesu alikufa na akafufuka. Tamuria kwa inyi. Sio si yeye. Rikio raso igeria mageri. Pluto gani pizza alikuwa anajua. Rikio raso igeria mageri. I thought juu alifufuka. Haikuwa inafaa kuhesabiwa lakini amekufa. Umepululu. Bible mugade muri na mutiyo. Athire matuine na miaka igana. Yesu athire matuine ena miaka igana. Peace. Wewe mbona unaniita? Yesu alienda mbinguni akiwa na miaka ngapi? Mimi niuliza kutahiri. Yesu alienda mbinguni na 33 years.
Hiyo ungeacha pesa. Yesu alianzia kazi. Sasa hiyo nani hajui? Acha niwaambie Yesu. Yesu alianzia kazi akiwa na 30 akamaliza na 33. Alifanya kazi na miaka ngapi Mosi? Yesu alifanya kazi na miaka ngapi? Kwani alifanya kazi? Alifanyiwa basi. Alifanya miracles na nini miaka ngapi? Si Pluto amesema tu saa, si ni kuminus tu. Miss. Majanki. Kai. Majanki. Dogo mmoja. Wewe unacheka Majanki. Alifanya kazi na miaka ngapi? Bro. You must shoot me without my consent. Hii inachekesha. Wewe. Pluto amesema alifanya kazi, alianza kazi na miaka 30 kwanza. Kukufa hiyo ni akakufa akiwa na miaka ngapi? 33. So alifanya kazi miaka 3. Tena uliza swali. Niambieni miracles tano Yesu alifanya. We, hebu karibia mic. Karibia nini sasa? Multiply nini Kiroma? Hizo ni mbili The parable of the lost son. Hiyo ni parable, acha. Umeuliza miracle? Sasa miracle imekuwa parable tena. Hata ni dikio wewe. Tena uliza swali rahisi. Swali mboga, swali nyepesi. Nani alidiscover ndege? Airplane. Two brothers. The twin brothers. Hebu semeni the right brothers. Yeah, hiyo right na ilikuwa ni. Kazi ni kusema Lakini si ni brothers. Right. Lakini si right. brothers. Si right ya right or wrong. Right ya W R kuendelea una get. Basi ni brothers. Wewe si kuna jina brother. Wewe tuambie nini? Electricity, who discovered electricity? Mwenye rediscover. Nani? Sikia. Electricity was discovered in phases. Tulie nikuelezee. Lazima kwanza nikupee history hata before nikuambie nani rediscover, sawa? Electricity mwenye rediscover before wake alikuwa amejaribu mara 1000. Actually mara 999. Mara 1000. Hapo ni kweli. Mara 1000 ndio ilifanya nini? Ndio iliwaka. Sawa sawa. Sasa kama najua historia, mnataka hata jina niwaambie sio na Majanki. Si ndio hapana. Siwezi wapea. Kwani ya msomangi. Siwezi wapatia history na niwapee jina. Hii si fair. Siwezi wapatia history na niwapee. Sasa nini naulizo? Ameanza na M. Nini? Who discovered electricity? Benjamin Franklin. Benjamin Franklin alikuwa president bwana. Wapi? Si USA. Yes. Kwani wewe wa wapi? Nini? Kama moru mono niki. Michael Faraday. Yeah, si tunamjua ni Michael Faraday. Discover. Siwezi wapea history na niwapea hadithi. Benjamin Franklin invented electricity. Nike mraje rainyu. Nani? Benjamin. Uongo. Lete tuone. Hiyo banga imeondoa. Yeye nike. Kaona huyo anaendesha pikipiki na mguu mmoja. Ni bike. Guy hana mguu. Swali ingine. Wewe ondoka hapa, hakuna kitu unaonyesha. Sasa je, umerudi Instagram nionekane nika. Si ni wewe ulikuwa umeweka. Swali ingine. Si mnasoma Biblia? Noah alikuwa mtoto wa nani? Noah. I guess nitashukia hapa. Biblia haijaandika nini. Ni gasugira stage hapa. Ndio stage ya kwanza mimi. Na mimi. Sasa naona huyu ana Google maswali. Wewe pita utire kiuria we. Mwazi utire kiuria wathomire wani. Ni atakire Google drona. Tiko Google drona. Ndige Google. Ndige Google. Ni Majanki. Lakini beta wallahi sija. Mimi niko kwa picha wallahi. Sasa mnajitetea aje? No. Zilikuwa zinaitangwa nini? Hizi za periodic table. Hizi za chemistry. Kwanza jua then utuulize swali. Zinakuanga ngapi? Elements zilikuwa ngapi? Element ni nini? Zilikuwa ngapi? Kwanza tuambie element ni nini? Zilikuwa ngapi?
Element Elements are periodic zilikuwa 16. Haya. Wewe usikii. 21. Wewe usikii nani na huyu ajui periodic table ni nini? Sasa Sio ukimuuliza period, sio sasa period. ukimuuliza ati ilikuwa na elements ngapi atajuaje? Na wewe Moas. 21. Zilikuwa 21. Pluto. Tuanzie hapo hiyo ya corona. Na Moas pia. Ai, 20. Eh? Wow. Ati? Wow. 118. eh? 118. 118. Ah, wewe umeuliza zenye tulisoma high school. Hatukusoma 8, hatukusoma 1, tulisoma ni common. Si ndio? Sasa mnateta na mmeanguka. Mimi nasema zenye nilikuwa Si hata nimeshika. wewe mwenye swali ujui. Mimi nasema zenye Sikiza. nilikuwa nimeshika. Zenye tulifunzwa ni tulifunzwa si 20 elements of the periodic table, si ndio? Hizo ndo tulifunzwa. Sasa ukiniuliza kitu hatukufunzwa, unless wewe ndio ulikuwa mwalimu. Na hata labda ni uongo. Sio anga Google. Sasa unasikia na Elements Google zinakuanga maswali. mingi, ni kweli ni mingi. Yeah. Lakini sasa hizo zinasomwa na hawa si sasa wanaenda wana specialize in chemistry, unaona? Kami. Mimi maswali. Akili watu wangu.